Mwangalizo tu kwe kuja delisa, salamu alaikum. Lelonga alfanya mna deseri mwema, we mna deseri kujiba halisi. Haibo ye ujiba kabode hanyo, deseri nujiba la. Gandao majwa ima nane, gajore nga zen, len, mbama nziza, len ziza, nziza ndraru. Nyuni ta msisa masha, kanzo mnufanya video za shikomoro na wanuata muka tujua mbema dina. Gandao zen zinza zike ndraru. Najua ijima la kamili. Toko mkuto nzinzandraru, nelijua ila kamili na mikobe miraru ya sukari. Lafuka jo biha, home chapo shando wa elektriki. Kajo biha ata melange duble, ikenye nji. Ikenjeo, ikenye nji, sila kamjona mwe video. Alafuka tujari tie mikobe miraru ya majiamro mhali. Mikobe miraru, ndemiho mikobe, amana mwe video. Lafuna mikobe miraru ya mafura, mafura zeti, kaka mtina mafura zeti, kaka mjojo mte mafura pia ta mafura olivu, kaka mjojo. Kani majamdo, mikobe miraru majamdo mhali, kamuna hali ya kavua. Avalu jari tene mafura tena, garjo biha homti hapo wa elektriki. Garjo biha sanzi mavitfe. Alafu tujaritie mikobe miili ya nganu na mkobe wa kafe wa levure chimique. Alafu tujaringa umchapa homhono. Auri biha furti au tafusheta wibia. Ribiha nyendondondo. Alafu tujaringa mulu, shamulu ya kare, ikaka mtina ya kare na mrume mulu mloni. Ndokwanti tenga nune levure ngambi homchapa homhono. Alafu timizi hapo kajoti ya moe emulu na mwambiani mitirumi ya mulu za kare, shaka kamtina za kare. Na mrumi ya mulu njendoa jina shantu kaifo zike mbili za sawa, zike legat, magatu wake maili ya sawa sawa. Kamna uja ufanya mulu ya kare, alafu mwende mfanyela sama mulu ya ronke na ukiri, kaina ujisa. Ndoku tsati fanya legato le dima, nga mna litri ofuru. Ifurunde sayo hiyo hiyo, yo ivara kashina mtu wakali ya tude pa nefuru mlo niyo. Alafu, karjordi rifanye gatula saya, zibimoda zila wizo. Alafu, letimiza, tunenga le gato lirito furu, dakika shirini, apepre, shirini, shirini antanu, hasan 80. Anali na mambia nima, jefuruki ya jeti sawa, mimi ya mjujo fanya 180, shohanyu ya jujo waka 200, uu, ikencha shirana ya avu. Alafu jorenga zenjewe, hema juwae, donku zenjewe zikasita. Kajota na mikobe miraru wa sukari, rifanye neji, ribatea neji. Gamjua kalamwe video. Alafu ribatea neji, kajorenga. Mwana, mwana kutamu. Ikamu kwanza wajua kai fanya mbuka usale bakule kaka ijati hapo sebo kai tri hapo na mbili mwani sabo ebne nublana nejianu kai jakiri. Lafa jore nga litri ya maji rikazebo zio rirenge pudingi. Pudingi ya vani mitirumi ya vani. Shekaka nika mwanze la vani nga po kalitezi njia mweze maluka pia. Mjore nge pudingi sashe nzima mtuamoni maji ya baridi mkazebo zio ata yepesisi. Ika iye pesise, kamsoata ataipowe, nga jorenga riholele harumwa eblan, yani enejirafanya. Ribie home chapo wa elektriki. Lindi le gato la vili, donk sa magatunga umaili, amadili mwonamwe video. Inu dekre mujoka uchamwe le gato inu rifanyao. Donk inde pudingi sa hivu, kararenge ritria harumwa eneji, ribie home chapo. Aprile biya umchapo nga jore nga umchapo elektriki. Nga jore nga li triamo elegato. Chia hao kajaka ya kivindo zintuwa za bari wa kukiri. Shama nga mwika wazi mkentiroso kama kama kremi. Kentiroso kentiroso kwa kukodo kodo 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 kodo. Shami yangu kajaka godo. Shai fungi hando noro manati tofri gora nguvu maswa tatikawumi nchwa vipi. Nungu utai lole gato. Kajore nge kremu rolelevo juu, alafuri to frigo,
inoanza iba kufrikolera zinji swafi mimiti fanyabo masiu tsanza tintswa biliska uto ashaka mjojo fanyabo tasi ata masiu ha masiu ata botasi ha bo hari hata deli mwanza tukazilera na skezi njo moins 5 heures de temps zare à la fin tswa bili tivurisiza na sukari ya unga bojo après ti tondo ana kare sheka kamto dam tondo ana kare ngamjojo ringa na hindi na magara biskuti wala mtijali mwanza onfanye. Voilà, famo mungu ke recette mjibiano imna gato simple wa ufanya, kerenga ta wakati. Alafu kremutse na yoji, bambane na mwambiani nuti renge pudding ya van, ya la van, shaka mjuja urumi ya frezi, ya marunda, zia kalitezi njia mwema luka. Miti kati ulu osha, dongo osha nga bukalitezi, shafikire mahala pia mru parise, maluka huwa arabu, mashinua, mafrikia, pia zihaze pudding, zihe. Yabuka John na nao siku wa satena kamgwa wenzi harma opisi mbajina. Nga mbongu kama opisi numjibiani. Salamu alaikum.